Nituharete muno muno agikokoro tutuhetie kai baba utuhere ngai thathaya ngai thathaya ngai thathaya kwakoguo notwa ikona mubitwa thathaya ngai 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 bai umateithie maigue kathini wa borori borori ne wito ngai thathaya ngai thathaya tuna mucemanio tulorete gwika ngai baba Nitoshi hoye. Mwariyo ito wae kwa abu na weho. Ay, dada ya kaidai. Mwadhu litisega wake biru wange tuwera. Mwareka idha kaidhi. Chia na ibaba. Matoira malera gaga ibaba. Mwariyo ito kaya dhani. Dhai, dada ya kaidai. Dhai, dada ya kaidai. Nitu watu kata na hile kaibaba. Mwge tuwe siyana. Dhai, dada ya kaidai. Dhai, dada ya kaidai. Dhai, dada ya kaidai. Tuwe haa. Dhai, dada ya kaidai. Dhai, dada ya kaidai. Kai wa kere nyaga. Kere biro iro. Mudanya wa umuthi tuena aduarea marafanga Limuru 3 moke woku kure adhuri matuta alerie ulea mareka onakuro niturare na niturare na igururi oguo noturone te tuwa iganera nitukweda maheo kiladhimo ni agongoni alea marafanga Limuru 3 matuiri temena fatanamo wadu akirima kia Mount Kenya Uru. Nairi ya katatu. Na tumesema hiyo ni mambo mazuri ambayo wanafuata, hawana vita na mtu yeyote. Na tunawauliza wale wakuu wengine, wakubwa wengine, viongozi wa kisiasa na viongozi wa aina yeyote, waungane na hawa ambao wamekuja na wameanza hii mjadala ya Limuru 3, waungane pamoja waendeleze eneo hili mbele. Tunatarajia kumekuwa kuzuri. Hapa baina yetu kunao wazee wa jamii ambao mnaona mkiangalia ni wazee wa kongwe, ni wazee wa maombi. Hawa wazee wamepatia hawa wapangaji wa Limuru 3 baraka. Na sisi tumechukua nafasi hii kushukuru walioanzisha huu mjadala wa Limuru 3, maana lazima kuwe kuna mtu ama watu ambao walianzisha. Na wale ambao walianzisha tunawashukuru kwa niaba ya jamii ya Kikuyu, tunawashukuru. Na wamepatiwa baraka na hawa wazee ili waendeleshe hiyo shughuli bila shida. We invited the leaders and the organizers of Limuru 3 to our headquarters for two reasons. One, it was to endorse them in their objectives and in their aspirations and in whatever they have planned to do. So we are saying, we, the community elders, being the Kikuyu Council of Elders and intermediators of our community affairs, we hereby endorse Limuru 3 with all its intentions. Number two, we want to say that a lot of fear has been expressed or intimidation to the organizers and to anyone who intends to attend. I can assure you here that according to the Constitution of Kenya, we are guaranteed the right of association and we can associate in any manner that we want. And we are claiming that right now. Our community has a right to determine and to say how they want to be governed. And in Limuru 3, we are going exactly to say how we want to be governed. Onwards, we are going to determine our future, both in investment, in political path, and in everything that the mountain decides, the route it decides to take in the future. So with those few words, we have said that the leaders of Limuru 3 have been blessed by these elders that you see here before us. We as Kikuyu Council of Elders have endorsed them. And not only those people you see here, we have consulted throughout the country to our members. And we are in unison that this Limuru 3 must take place and we shall be there. Yeah. And we shall express ourselves. Thank you very much. Thank you very much.
na hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kufanya kile tunataka, awe nani ama awe nani. Hata 2027 ni sisi tutadetermine ni nani atakuwa president, na hakuna mtu atatuzuia. Tukisema mlima ikisema imesema, mlima imesema ni Ruto ambaye sio wa mlima, na ikawa. Sasa mtu mwingine anaweza kutuambia tusiseme. Naona waheshimiwa wengine kama Ichungwa akisema ati atafuruka mkutano wa Limuru. Mkutano wa Limuru ni wa watu wote wa Mount Kenya, adhubutu ili atujue sisi. Yes. Kama vile hawa wazee wamesema, hii mambo ilianzishwa na baba zetu na babu zetu walipoanza Mau Mau. Na sisi ni watoto wa Mau Mau. Sasa wazee walituazia kupigana, tunaweza tishwa na mtu? Kwa hivyo sisi tuko pale na tutaanza pale Limuru. Limuru itakuwa launching pad. Tutaenda Murang'a, tutaenda Nyeri, tutaenda Laikipia, Meru, Tharaka Nithi, kila mahali, ili tuambie watu injili hii ya kusema tumetosha. Enough is enough. We want to take this opportunity to welcome all the young people from the 10 or 11 counties of Mount Kenya. Come, let us have this conversation together. We cannot stand aloof anymore and watch as our parents, as ourselves, continue to be oppressed with these impunity taxes. So let us come, let us have this conversation. Because no matter what happens, we are the future of the mountain. And if this conversation happens without us being on the table, then we are letting some people decide our future. So let us all come together as young people, join the elders, join the women, the gallant soldiers of the mountain, and drive this conversation forward. Not here to talk about any one person. We've talked about leadership generally. We did not give any exception. That is the answer to that. Whether we expect that there will be any people, any disruptors, we have just given a caution generally. And that's it. Less is more.